Leo ni siku nyingine tena, tuko kwenye kazi zetu za plumbing. Leo nimekuleta site kabisa uone jinsi kazi zetu tunavyozifanya na material gani tunayotumia. Naamini utajifunza kitu. Kwa hiyo fuatana nami mpaka pale kwenye eneo la tukio kabisa, ambapo mahali tunapofanya installation ya pipes zetu. Karibu sana. Wewe ni kuonesha mahali ambapo tumeshafanya kazi, wewe ni mipangilio tulivyofanya na nini na vitu kama hivyo. Ya, hii ni master bathroom ambayo hii ni tunasema ni plumbing works ya phase 1 kwa ajili ya kufanya installation tu ya bomba kwenye ile hatua ya kwanza. Hapa tumeplani kuweka hand wash basin za double. Kwa maana hii hapa itakuwa wash basin moja na hii hapa itakuwa wash basin moja. Hii itakuwa kwa ajili ya kuruhusu maji baridi, hii hapa ni kwa ajili ya kuruhusu maji moto. Lakini pia hii hapa ni maji baridi, hii hapa ni maji moto. Kwa hiyo maana yake kwenye finishing baadaye hii tutakuja tuweke mabo. Tutaweka mabo, alafu hapa juu tutaweka wash basin moja na hapa wash basin moja. Hapa chini kutakuwa na kabati ambazo mtu unaweza ukaweka baby taulo au labda dawa za sabuni, dawa za kuoshia, za kusafishia na vitu kama hivyo. Kwa hizi point unazoziona, hizi ni kwa ajili ya kuingiza maji taka. Mtu kishanawa, ukipiga mswaki whatever, maji ya taka yanaingia humu kwa ajili ya kuendelea kule. Kwa hiyo kwa mfano kama unavyoona si fitting tunazotumia hizi. Hizi fitting ni imara sana. Haijalishi una maji ya moto, maji ya mabaya kiasi gani, kwa let's say kama unatumia maji ya chumvi, hizi hazipati last. Kwa hiyo ukifunga wewe inakuwa ni mkataba kabisa. Kwa hiyo kwa hiyo hapo ndio kwenye eneo la wash basin, kama nilivyokuambia tutaweka wash basin za double. Hapa tunaweka shower ya kusimama tu ya kawaida, ambapo mtu unaweza uka, kwa sababu hii bathroom ni kubwa, kwa hiyo kuna bathtub hapa, kuna tunaweka shower ya kusimama, kwa sababu pengine sio mara zote mtu utakuwa unapenda kuoga ukiwa umelala kwenye bathtub. Kwa hiyo unaweza ukasimama tu hapa ukaoga, maisha yakaendelea. Na upande wa huku tumeweka bathtub. Kwa hiyo maana yetu ni kwamba kama unavyoona hii partition, hii alama yetu tuliiweka hapa. Baada ya finishing zote, hapa tupia tuweke kioo cha kutenganisha kati ya bathtub, kati ya wash basin, shower pamoja na bathtub yetu. Kwa hiyo bathtub yetu sisi itakuwa hapa. Kwa hiyo mtu atalala hapa, atakuwa naoga, na hii ni pointi yetu ya shower ambayo itakuwa ni telephone. Kwa hiyo mtu atakuwa analala, anashika baada ni telephone shower yake, anajimwagia, basi mambo yanaenda. Kwa hiyo hizi tunazoziona, hizi ni pointi za maji taka. Hii ni maji taka ambayo itakuwa inachukua maji taka ya kunawa pale kwenye wash basin ya kwanza, hii wash basin ya pili ya kunawa. Lakini pia hii hapa tumeweka hii point kwa ajili ya maji ya kuoga. Wakati ukishaoga hapo, kwa hiyo maji yatakuwa yanaingia hapa kwenye hii point, then yanatoka nje. Hii hapa ni point ambayo itakuwa inachukua maji kwenye bathtub. Ukishaoga then maji yanakuwa yanatumbukia hapa, yanatoka. Kwa hiyo hii ndio mfumo wetu wa maji safi na maji taka kama unavyoona huko tulipopanga. Lakini pia upande wa pili huko, kwenye bathroom yetu tumeweka kwamba hii point yetu ya choo itakuwa hapa. Kwa hiyo maana yake ukiingia hapo utakaa kwenye choo hapa. Hii ni point yetu ya kuruhusu maji. Si kawaida kwenye kazi zetu huwa hatuweki pointi za kuingizia maji nje ya nyumba. Lengo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuifanya nyumba iwe na muonekano mzuri. Kuninginiza makoki nje au mabomba sio kitu tunachoona kwa sisi kwetu ni kizuri. Kwa hiyo sisi koki za kuingiza maji na kila kitu tunaweka ndani ya ukuta. Lengo ni kuifanya nyumba yako kifanyia finishing. Mtu anaona tu jengo lakini haoni kwamba koki iko wapi wala bomba iko wapi. Hivyo ndio tunavyofanya kazi yetu. Kwa hiyo asante sana kwa kutufuatilia. Endelea kutufuatilia sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram Justice Plumbing Service na kwenye YouTube tunatumia jina la Justice Plumbing Service. Kwa hiyo unaweza uka search kwa jina la Justice ukatukuta. Lakini pia subscribe sio mbaya, tukivua tunapost kitu na wewe utakuwa unapata taarifa fulani. Lengo ni kwamba ni kujifunza ili siku hata kama hujajenga, lakini siku ukiamua kujenga tayari utakuwa umeshajua fundi bomba ni nani ambaye anaweza kufanya kazi kwenye jengo lako. Karibu sana. Sisi tunapatikana wakati wote, tupigie simu, ofisi zetu ziko Kimara, Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kututafuta muda wote, sisi tunafanya kazi Tanzania nzima. Kazi zetu ni za kweli sana. Tunatumia vifaa imara vya kweli ambavyo sio bandia. Naamini utafurahia kazi yetu. Asante sana.